Mimi nimeambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa. Na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize, sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Munaharibu mali ya watu, munaharibu biashara ya watu, munapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mulibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipigwa ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 niko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Ama mnasemaje Vihiga? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga. Nyinyi ni watu wa maandamano ama maendeleo? Hebu nione watu wa maendeleo hapa, nione watu ya maendeleo. Wananchi wanataka tupange maendeleo jameni. Tunataka tupange ajira ya wa vijana. Mimi nataka niwaambie, lakini nyinyi watu wa Vihiga mko na maneno. Unajua ile hustle fund? Si niliwaambia iko hustle fund. Sasa unajua watu wangapi Vihiga wako wamebeba pesa ya hustle fund? Watu 1178. Na mimi naona nyinyi mko hapa. Na kuna wengine hawajalipa. Mimi naona ati mumelipa? Bado. Lakini wacha niwaambie story. Kwa wale watu wote wamechukua pesa ya hustle fund, 70%, mimi nawashukuru, 70% wamelipa. Mimi nasema pongezi. Wale 30% tutaongea hapo mbele. Hamwezi kunihepa. Mimi nitawapangia hapo mbele. Sawa. Lakini sikizeni. Sawa sawa. Sasa niko na awamu ya pili. Nimewapangia tena. Kama nyinyi mko group, hawa kina mama, si ndio? Wale kina mama mko hapa sokoni, unganeni wa mama 10. Mimi tutawapatia kati ya 1,020 na 1,200. Nyinyi watu wa bodaboda, unganeni watu 10. Tutawapatia kati ya shilingi 1,020 na 1,200. Nyinyi msukume gurudumu yenu, mfanye biashara yenu, na mkilipa mnaongezewa mpaka itafika shilingi 1,000,000 mkitaka. Lakini ukiepa na shilingi 500, adhara ni yako. Ama namna gani? Sijui kama naelewana. Unajua sasa wewe ukihepa na 500 utakosa 1,020. Sasa hiyo ni mpango mzuri kweli? Si unaona hapo umeanguka mtihani? Ulipelipe hiyo 500 ndio ungoje hata ifike 1,020 ndio upange vizuri. Lakini ukihepa na 500 wewe ni mtu bure tu.